We are still at the event here at the Cafe Deli Hilton Hotel, na niko na msanii mkubwa maarufu, mimi naweza kusikia nyimbo zake actually nikiwa mtoto mdogo sana, anaitwa Vincent Ongidi. Nakumbuka track yake Mama Mulai, Isimba iko na bako na zile ngoma nyingi. Leo nataka atuambie what is the secret ama ni recipe gani anatumia, because umekuwa ukiimba muziki kuanzia kitambo na ngoma unatoa ni hit after hit since nikiwa mtoto paka saa hii mimi ni mtu mzima. Recipe ile unatumia kwa muziki wako ni kitu kipi kile unafanya katika muziki wako? No, it's just God's providence. Yani kwamba Mungu akikupatia talent, you don't have to struggle. You don't struggle. Ni Mungu anakupatia, Mungu ananipatia hiyo. Hata sijionge kama ni hit, mimi natengeneza tu na watu wanapokea, and in the very end wana appreciate kwamba ni nzuri, and that's it, and I appreciate God. Labda kuna wale wasanii ambao wanataka kuwa kama wewe kwa industry. Hii platform ni mtu alikushikilia ama ulipenya penyaje ndo umekuwa yani wewe ni star na bado wewe ni star mpaka wakati huu? Mimi natoka mbali na muziki, natoka mbali kwa sababu nilianza muziki na kanisa. Wakati bado nilikuwa mtoto mdogo nikifuata mama yangu akiwa anaenda kanisani nikiimba kwaya ya Catholic, nikaenda through the seminary school nikiwa waka identify my talent. Hata before seminary mwalimu, kuna mwalimu alikuwa anaitwa Vincent Ogugo like me. Vincent Ogugo alinifundisha kitu inaitwa solfa notation na akatrain my voice as at a very young stage, na akanitrain kuwa naweza kusolo nyimbo zozote, nyimbo zote. In fact, hizi nyimbo mingi za tradition nilianza kusolo nikiwa standard 3, na that guy alianza. So from there mimi nikaingia seminary, there's a lot of singing, nikawa naimba. The Catholic Church is a very good training ground for musicians. It also trains people how to sing, and choir inakutrain in the very best way possible. Mimi nikatoka hapo nikajoin Prisons Band. Prisons Band nikawa pia hapo nikawa trained na nikawa trainer after that. So the talent just followed me from youthhood mpaka vile nili succeed mpaka nikatoka Prisons, nikawa bado niko hivi. And talent is different from, unaona sasa mtu akiwa gifted talent, ako talented has struggle, anafanya tu kidogo ile, alafu kidogo ambayo ana experience nayo pia kidogo anaunganisha pamoja, and then inakuwa vizuri. I don't have anybody else ambao alinishika mkono ati ndio hivi ananifanyia hivi, but surely it's just about talent. Thank you. Vincent Ongidi ni jina kubwa. Je, kuna wale wasanii ambao wewe umeshikilia mkono unatembea nao katika hii safari, ama ni wewe tu peke yako? Na ni wewe peke yako? Mimi have trained a lot of musicians. I've trained so many musicians who have gone through my hands. Iwe ni katika theory of music, iwe ni katika practical music, iwe ni katika hali zote za muziki, mimi nimetrain wanamuziki wengi ambao vile mtu yote, hata today, even today, mtu yote ambaye anataka kuexperience any vile mimi nafanya kazi na vile akitaka training, mimi niko open and I will not even charge. Nafurahia kuona kwamba vijana ambao wako na talent wanaweza kujishikilia na waende mbele. I also give advice to young people ambao wanaingia katika music industry, waifanye kama muziki biashara, si muziki raha. Wafanye muziki biashara, as in ukipata hii nini kidogo ambao unapata ujisaidie nayo, because time comes when you naweza kuwa top na kidogo kidogo tena unafanya nini, unarudi chini. So ile ukipata kwamba uko talented, please ile kitu ambayo umehit, nyimbo yako ikihit, ile kidogo ambayo unapata jijenge nayo kama familia,
And I also advise kwamba ule mtu yote ambaye ako chini yango ako a trainee lazima awe na maadili kama vile mimi nayo. Kitu ya kwanza ni discipline. You discipline yourself. Without discipline, my friend, this industry can really be bad for you. You have to discipline yourself. Usiwe mtu ambaye anakunywa pombe hovyo hovyo. Manake pombe ile kuna mahali inaandikwa baada ya kazi, si badala ya kazi. So kama kuna kitu ambayo unaweza fanyia mimi vizuri ukiwa na mimi ni kuwa disciplined, because that discipline itakufanya uwe na familia mzuri, and the very end you'll end up kwamba huyu ni trainee ungidi na mwishowe succeed, ako na family, ako na watu. Mimi mwenyewe siwezi kudanganya, me I have a family, I have children, they've educated, they've gone to universities, they've gone to good careers, and that's, I thank God. Wewe kama Vincent Ongidi, leo we have wanasiasa katika cultural Luya night. Maybe kuna jambo, we have Okiya Omtata, and we see how Okiya is advocating so many things at national level for common mwananchi. Kuna labda kitu ungetaka zungumzie kuhusiana na sana, because Waluya kuna hii narrative inatembea sana kwetu, hatufanyi vitu kwa pamoja, sisi ni wachoyo, tuna ubinafsi. Je, kuna kitu ungependa labda mwanasiasa yote ambaye yuko hapa uone akiongelea ama akiangazia kuhusiana na sana? Kwa sababu kweli sana saa hii kuna watu inalisha, kuna watu wanaishi maisha sababu ya sana. Kuna wale chukulia mziki kama kazi, wale madancers, wale maactors. Ni environment gani ungependa maybe? Saizi umefanya mziki, kuna wale watu umesema unalea, kuna umri utafika uondoke. Ungependa kuona industry vitu gani zikifanywa ama vitu gani zikibadilishwa? So first thing I would say, tuimizane kwamba tuwe na discipline katika industry. Apart from that nini, wakubwa wetu sasa ambao wana wako mbele, especially the MPs and senators, they must look at music industry as a very important thing. First of all, it's a multi-billion industry. Lakini shida iko hapo, kuna a lot of cartels. Kuna people who are interested in those billions wa mismanage the music industry. I am here to tell you kwamba Okiya Omtata akishikana na other MPs waende waangalie laws ambazo zina guide music industry vizuri, wana muziki watakula vizuri. Because in other places, mwanamuziki anaimba wimbo moja which is a hit na anakulia milele. But as sisi hapa hivi, we go on struggling. Why? Because of the bad laws and because of the cartels that are in the industry. So ile kitu ambayo inatakana kufanyika ni kwamba we identify those cartels. Na waambie kwamba this money ambayo for example inakolektiwa katika CMOs inatakana kwenda kwa wanamuziki. Right now as we speak, there is a lot of confusion in the music industry, in that wale ambao wanachaguliwa kukaa katika ile kikao ya Kekobo for example, they are not musicians. They don't know anything about music. How do you manage people ambao you don't know anything about them? You don't know what sweat they go through to create this music. So Kekobo mismanages talented people. They mismanage in such a way that wanachukua a CMO collective money organization, then wanawapatia authority ya collect money. How do you collect this money and then you don't distribute to wananchi? Wenyewe ni wanamuziki. Mimi naomba Okiya Omtata akishikana na Dan Wanyama ambayo ndiye chairman wa kitengo cha wanamuziki and creative arts in parliament, waangalie critically. Today I have received information kwamba wamepatia a related rights ndio wanapeana kama collective money organization, badala ya kupatiana
MCSK ambayo imemaliza 40 years. Ninataka kusema hivi strongly. And please listen to me. Mtu ambaye anaenda katika music industry na anadharau wazee katika hiyo industry, huyo mtu astahili kuwa pale. Tumetoa Music Corporate Society 40 years uko nyuma. Na hata kama kuna mismanagement hapa na pale, you don't close shop. You only advocate for the good governance ambayo inatakana kufanyika pale. But right now as we speak, wao wamefuta, and the most musicians, 15,000 members of MCSK, they don't know what to do. Because only 3,000 members wa Prisk wamepewa license ya collect. Now, compare 3,000 against 15,000. 15,000 members hawajui watafanya nini. And Joshua Kutuny is one of those people ambayo hawatakani kuingia katika music industry. Alipewa chairmanship ya Kekobo. Why? Yeye anajua nini katika music industry? Just because he's a politician? No. Mr. President, this is the worst thing you have ever done to us, Music Copyright Society. Tunataka license irudi katika Music Copyright Society. In case there is any other mismanagement there, you don't throw away the baby plus the bath water. You organize for these people wafanye kazi yao, warudi katika management mzuri, and then the 15,000 strong members waweze kupata right haki yao. Today, kuna siasa kali sana. I want to plead with the president. I want to plead with the ministers in charge, including my brother Babu Namwamba, who was there. He can also still say something about it. I know Asha Jumwa is the one in charge right now, but she doesn't know these things. Eh? Music industry iko na cartels wengi, including politicians. We pray and we beg that the president listens very carefully with an open heart and with an open ear. Arudishe MCSK back to the fold. Mkusanyiko ama mwandaliko kama huu wa cultural unite una maana na manufaa gani kwa kizazi cha sasa, kile ambacho kinafanya muziki, au kile kizazi ambacho kinazimia kufanya muziki in future? Okay, music is a unifier. Music inaleta watu pamoja. Sisi kama Waluya, yu unajua kwamba Waluya metawanyika sana, siku mingi sana. Na we don't speak in one voice. Tunaituanga watu wanaitwa ugaliso, ugalisosa. Why? Because tunachangia kila community hapa na pale. I want to tell you, and I want to be very categorical, kwamba unless and until Waluya wakuje pamoja, wawe katika chama moja, ambayo MPs wao wanaweza kuwa na a way of speaking in one voice such that they can converse for the national resources, then we are doomed. Wakikuyu wanafanya hivyo, wako pamoja. Wanandi wanafanya hivyo, wako na UDA. Wajaluo wako na nini na ODM yao, and they have their leaders. Sisi, unfortunately, we don't have a leader who has a voice, because after all, tunawapatia nini MPs, membership ya MPs wangapi? Kuna Wetangula kuna MPs watano, Mudavadi kuna MPs watano. Hata kama wangetaka, watafanya nini? It's only when we come together to kuwe na membership ya MPs wengi Western ambao wako na one katika chama moja, ndio tutaweza kushurutisha bills katika parliament, na tuweze kusema kwamba kama sio hivyo, we are not supporting that bill. That's the only way Luyas can have anything, and it's the language that some people are speaking. Na hawatusi mutu, we are only saying kwamba Luyas must speak in one voice, and without that, then tutazidi kuwa wanaitwa ugalisosa,
utakuwa watu ambao wanatumika tu. Kutumika in which way? I'm telling you today, and my brothers listen to me. Any Luya ambaye anafika mahali ambao kuna cheo ambao inaweza nataka kusukumwa politically, hawezi fanya hivyo. Kwa sababu watu yake wote wameenda kuchangia UDA, wameenda kuchangia ODM, wameenda kuchangia sijui nani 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 nani. We cannot make. Luyas must come together and have one party. One party. The 45 strong Luya MPs wakisema namna hii, then tutakuwa tunasikika. Without that, finished. Umeongelea mambo na cartels, because every financial year bill ikisomwa, budget huwa zinakuja from grassroots, MCA, MP. Kuna zile allocation, pesa inatoka kutoka treasury ama national government kwa entertainment industries. You want to say hawa makartel wako paka kule mashinani? That's why hatuoni vijana wakiwa empowered. That's why hatuna majengo kama theaters where we can identify these talents, different talents. Ama kuna nini? Leaders from Western, unataka kusema they don't get their allocation from treasury ama national government, ama what really happens here? Yeah, Luyas, we must know kwamba kuna pesa ambayo inaitwa creative arts ambayo inakuja katika offices za zetu huko za culture and creative arts, but that money cannot be felt. Either it's too small allocation, or kwa wale ambao wako katika hizo ofisi, I'm telling you, governance is a problem. Governance is truly a problem. Hata saa hii mimi nikisema kuna governors kama wanne in Western. What have they done for musicians? Nothing. Nothing. Maybe at individual level anakupatia shilingi 1,500, 1,010, but ile collectively, nothing. Or maybe it's because of a poor organization, or maybe it's because of the money eat society, money eat society hiyo, ambayo kila mtu ana watu katika governance wanataka pesa and they want to enrich themselves. Mi nakwambia kwamba itakuwa vigumu sana hawa governors kuonyesha kwamba kuna pesa pale na ni wanamuziki, na wanamuziki wakuja waichukue. No, he'll wait. Kama hamwezi jiorganize kwenda kuchukua hiyo pesa in a certain way, wao kuna officers behind there ambao watatumia hiyo pesa in one way or another. Yes, na watatumia na itaisha namna hiyo. So today as I speak, hakuna Western mahali ambapo wanamuziki wamesaidika, starting with my county Busia. Okay. Sasa shida ni viongozi wale tuko nao, our representatives. Our representatives kuanzia county assemblies, kuna committees za culture. Do they even consider calling hata kusema kwamba hawa ndio wanamuziki ambao wanatajika? Can you organize your peers tuone kwamba wanaweza saidika namna gani? They don't do that. It's about leadership, and the leadership, it's about eating. These people eat, they eat mpaka wanakula ile kitu ambayo inatakana kuingia kuwa ya wanamuziki. Mpaka saa hii, I want to tell you, hakuna wanamuziki wamefaidika na county governments. Mtazamaji, niko hapa na mkongwe, the legend, and he has spoke out his mind. He has spoke everything from his heart. He is a father and he is a parent. Tafadhali wanasiasa, tafadhali our representatives, make good use of office. That is his appeal. Stop eating our money. Stop eating pesa ya wasani. Do something constructive with the funds zile zinawakujia. It's high time. Legend has said something about unity. At all, if we can't come together as one family, Mulembe Nation, we've lost it.